So doctor, fahari yangu uko nami katika awamu ya pili ya kigoda chako Jumatatu hii. Huyu bwana kafanya kwa zaidi ya kampuni 8 kubwa kubwa. Na inasemekana kuingia anaondoka atakavyo anaingia atakavyo. Kujiuzulu kwake ndio mchezo ambao ameuzoea. Lakini zaidi miezi 6 peke yake ilimtosha kuona kwamba kaunti ya Nairobi haiwezi tena. Ni kipi kilichojiri? Ni kipi kipya? Polycarp Igathe atake kurudi tena katika kaunti ya Nairobi. Ila la hivi majuzi zaidi ni kwamba kizubaa anachukua kilicho chako, kuosha gari, kuosha vyombo, kuosha nyumba. Na hii leo watu wamenipatia onyo kwamba lofti chunga kazi yako ya wanahabari inachukuliwa na bwana Igathe. Hebu soma tuone kama unaweza. Ukiweza chukua kazi yangu ya wanahabari. Hamjambo wasikilizaji na karibuni NTV jioni. Jina langu ni Igathe Polycarp. Wakenya wanahimizwa kuendelea kujitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Haya yanajiri huku idadi ya Wakenya waliopata chanjo hiyo wakiwa wangali wachache na Kenya bado haijatimiza lengo lake. Washikadau wanasema kuwa msimu huu wa baridi ni kichochezi cha homa ya kawaida, mojawapo ya njia za kueneza maambukizi ya COVID-19. Wote ni pokonya kazi. Na huja ipitia, huja iona, huja iandika. Mi mchapa kazi. Wewa wapi lakini bwana Igathe wewe. Ni uadilifu na uwajibikaji. Kazi ya gavana ni kutenda kazi, sio domo na kunena. Ukitaka domo na kunena basi kuwa mbunge au uwe seneta. Kwa hivyo unaweza kuwa msemaji wa habari za Kiswahili. Asante sana, mkinipa hiyo kazi na mshahara mzuri. Baada ya miaka 5 nikimalizana na wanairobi nitaja hapa NTV. Karibu sana bwana Igathe, natofurahia kwa umekalia kigoda. Wanasema kalia kigoda mheshimu, lakini sisi